Jadi wai kolewa. Jadi takkan nikah pakai dikutai Yosef. Alikuwa kipara cha kaka. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mungu dai bwana utata. You know God is also. Kwa sababu Mungu atumi watu ovyo ovyo. Anachagua. Because God doesn't use just people randomly. He chose. Aje utubu. Mepita pira na bre sura yeleweki. Iko kushoto. Abra mtumishi wangu utakula. Akuda. Wewe angalia watumishi wote duniani. Just look at all the saints. So they are very handsome. Very good. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu. Joseph akachaguliwa. So Joseph was chosen. Akasema nitamkosaje Mungu kwa tendo hili? How can I go against God? Na katia kutoroka jongwe kakamatwa kaigizwa gereza. The time was about to skip. Gereza likabarikiwa. So the prison was anawaza palace nitakwendaje kule? Say how am I going to that palace? Ujapopita katika mapito magumu. So when you pass into deep ujapopita katika mateso ya aina mbalimbali. So when you pass into different ujapokutana vikwazo vya aina mbalimbali in life. When you meet with different ukumbuke una communion na Yesu Kristo through the Holy Spirit. You have Jesus. Na kuna high calling na higher goal ambao unaelekea huko. And there is a high na hauko hapo ulipokuwa sasa. And you're not there where you are. Unakwenda juu. You're just going high. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Say amen. Bana asifiwe sana. Praise the Lord. Yesu kamwambia msiogope. So Jesus told them fear not. Msiogope. Do not worry. Kwa sababu mtapita katika majaribu. Because you passed. Lakini jipeni moyo. Kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Hasa kasema lakini akija Roho Mtakatifu atauhakikisha ulimwengu. Na hapa ndipo nataka kusikiliza vizuri. I want you to take namba 1. Atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. He is going to prove to the world concerning. Atakapokuja Roho Mtakatifu ana kitu anachokuja kufanya. He has something. Namba 1, atahakikisha ulimwengu. He's going to assure the world kwa habari ya dhambi. About the sin. Bwana asifiwe sana. Atakwa habari ya nini? About ya ulimwengu atahakikisha kwa habari ya dhambi. Kama inavyosema kwenye ile kitabu cha Yohana 16 mstari wa 8. Maana yake nini? Maana yake ata expose dhambi. So what does it mean that means? Ataianika dhambi itakuwa wazi. He's going to expose. Itajulikana kwamba ni dhambi. So that's going to be known. Na angalia katika Petro alipokuwa anazungumza. Then look when kwenye kile kitabu cha mitume. In the book of hakuwa anazungumzia sins au dhambi nyingi. So he was not talking about the sins. Na tukisoma kwenye Matendo ya Mitume 2. If you read in the book of Acts, baada ya ujazo wa mtakatifu soma ile hotuba yote ya Yohana ya Petro utashangaa kitu kimoja. Hakuwa hukumu wana wa Israeli kwa habari ya dhambi zao. He did not condemn the Israelites about their sin. Hakuzungumzia habari za ulevi wao, uzinzi wao, gongo wao na dhambi nyingi ambazo ungesema mpaka wanaona aibu wenyewe wangesha. Which you're going to send them the shy. No. Petro hakuhusika na hayo. Peter was not concerned. Petro alizungumza maneno dhambi mbili tu kubwa. Akwambia wanaume kitu ambacho umefanya. Namba 1 ni kwa sababu ya kumcrucify Yesu Kristo. So number 1 is kwa kumsurubisha Yesu. Alafu number 2 ni kwa kuto kumwamini. Is for unbelief. Kwa hiyo akazungumzia about the sin of unbelief. Akazungumzia kwa baadhi roho ya kutokuamini au dhambi ya kutokuamini. So the sin of unbelief. Na tunasema dhambi ya kutokuamini. And we say the sin. Mtu huwezi kuifahamu mpaka imekuwa exposed na Roho Mtakatifu. You may not know it until ikawekwa. Vingine vyote tutaona ni sawa tu. All other things may. Hata mataifa naona ni sawa. So even the Gentiles. Nikumwambia huamini wewe ni Mkristo lakini umwamini Yesu atakushangaa. Kwa sababu anaona kama anamwamini. Lakini akitoka mahali popote ana wanawahi kwa mgango wa kienyeji kwa sababu hana imani ikifanya kazi ndani yake. Because they have no faith. Unbelief. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa hiyo the only mtu pekee ambaye anaweza ku expose au kuweka wazi dhambi ya kutokuamini ndani ya mwanadamu ni Roho Mtakatifu tu. Na dhambi ya kutokuamini ndio mama wa dhambi zote. It is the mother of all sin. Talk about anything. Zungumzia jambo lolote. Na ukiangalia katika makanisa, hatumtengi mtu kwa kutokuamini. Tunamtenga sawa mezini au ametenda dhambi fulani au ameiba au amedanganya au amefanya vitu vya namna hiyo. Huyo tunamtenga kwa sababu amefanya dhambi. So we just go and separate because they have sinned. Lakini hayo ni matunda ya dhambi.
Those are the dhambi yenyewe ni kuto kuamini. The real sin is kwa sababu haamini hawezi kuamini Kristo. You don't believe so. Na kwa sababu hawezi kuamini Kristo hawezi kutembea katika holy na katika utakatifu. You cannot believe in na kwa ajili hiyo ataendelea kutenda dhambi zote akiona kama ni sawa. Hajafunuliwa ndani ya moyo kwamba kuto kuamini ndio kunazaa dhambi zote. What bears all other things. Na ukitaka kuziondoa zote lazima uondoe kuto kuamini. As long as unbelief ipo, dhambi lazima ziwepo. So the sins must be there. Kwa sababu zinazaliwa kutoka na kuto kuamini. Kuamini kwamba Yesu ni Bwana. Kuamini kwamba Yesu ni Mungu. Kuamini kwamba Yesu ni mtakatifu. Kuamini kwamba Yesu anaokoa. Kuamini kwamba umeokoka. Utaachaje kutenda dhambi? Utaachaje? Utapata wapi nguvu? Where are you going to receive the power? Amen. Mke wa Potifa akikukamata. So the wife of Potiphar once catches you. Au Potifa akimwai binti. Oh, Potiphar just if you. Kitu gani kitamsaidia asitende dhambi? What is going to help her not to sin? Kama haamini. If you don't believe. Only anapoamini Kristo kama ni Bwana Mwokozi wake. But when you believe in Christ. Hapo ndipo anapopata nguvu ya kusimama. There is when you na kusema sitatenda dhambi. Sitakunywa pombe. Sitakula hiki, sitafanya hivi, sitafanya hivi, sitazini, sitaiba, sitadanganya kwa sababu nina Yesu na. Because I have Jesus. Unbelief kutokuamini ni dhambi ambayo ni mama wa dhambi zote. It is the mother of all other sins. Ukiondoa unbelief, so if you take away kutokuamini, ukileta kuamini badala ya kutokuamini, believe instead, dhambi zimeshindwa. So all the sins are going to fail. Sema amen. Say amen. Kwa hiyo na hakuna mwingine anaweza kuhakikisha ulimwengu kwa habari ya hii isipokuwa ni Roho Mtakatifu peke yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi ni kazi na kazi yake ni inatokana na kutokuamini. So they all coming from unbelief. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Petro alipokuwa anazungumza katika siku ya Pentecost anasema kwa Matendo ya Mitume 2:22 mpaka 24 hakuzungumzia dhambi nyingine yoyote isipokuwa aliwaambia wale watu you did not believe in Jesus. Yule mwenye haki mkumwamini badala yake mkamtenda jeuri mkamuua mkamcrucify. Kwa hiyo zawadi ambayo sisi tulimpa Mungu tulimpa Yesu Kristo ni msalaba. It is the cross. Bas. Only. Ndio kitu chompakisha chema ni msalaba. It's the good thing that we gave to him. Lakini yeye akatupa uhai. But he gave us life. Na ukombozi. And salvation. Na uzima. And life. Akatupa zawadi ya Roho Mtakatifu. So he gave us the gift of Holy Spirit. Ili tupate kutembea katika nguvu yake. So that we can walk. Na katika uwezo wake. And he is mighty. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana na neno mwingine sehemu nyingine mwisho Mungu anasema utapataje wokovu kama umedharau wokovu mkuu namna hii utapataje kupona kwa kile kitu ambacho amefanya. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi sana kutubu katika dhambi zingine zote, lakini ngumu kutubu dhambi ya kutokuamini. Ngumu sana. How do you repent? Amen. Amen. Katika ya Marko 9 mstari wa 19 mpaka 23 tunaona mtu ana mtoto umeshindwa kumombea. Yesu anasema nyinyi hamna imani. Baba yule anasema tusaidie kutokuamini kwangu. Kwa sababu alisema kila aaminiye anaweza. Hallelujah. Baba yule akapiga kelele akasema Mungu tusaidie kutokuamini kwangu. God help me my unbelief. Hapa akamwambia Yesu kama unaweza. Say Jesus if you are able. Kitu chochote. Anything. Tusaidie. Help us. Mstari wa 23 ya Yohana Marko 9 akasema Mark 9 verse 23. Kama naweza. If I'm able. Una mashaka na mimi kwamba siwezi. Are you doubting me that I'm not able? Una mashaka kwamba Yesu hawezi kufanya kitu katika maisha yako. Una mashaka kwamba Yesu hawezi kukuinua. Una mashaka kwamba Yesu hawezi kukupa kitu chema ambacho unakihitaji. Una mashaka kwamba Yesu hawezi kuwa ni mponyaji wako. Una mashaka kwamba Yesu hawezi kukupa nyumba, hawezi kukupa fedha, hawezi kukupa kitu chochote. Yesu, are you doubting me? Niliumba dunia yote na vitu vilivyomo. Je, nitashindwa kwa kitu kidogo kama hicho nachoomba? No. Hapana. Lakini kwa sababu ya kutokuamini tunashindwa kupokea. We fail to receive.
Sema amen. Say amen. Mwambie jirani yako kuto kuamini. Tell your neighbor the unbelief. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Waraka kwa kwanza 3, kwa kwanza Yohana 3 mstari 21 mpaka mstari 23 inaonyesha wazi. Mtu mmoja tusomee pa. Shows. Waraka kwa kwanza Yohana 3 mstari 21 mpaka 23. Soma mzee. First John 3 verse 21 to verse 23. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20 na moja. Wapenzi, mioyo yenu isipotuhukumu. Mioyo yetu isipotuhukumu. If our hearts do not condemn us. Tuna ujasiri kwa Mungu. Na lolote tuombalo, Twalipokea kwake. Amen. Kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Amen. Bwana asifiwe sana. Mioyo ndio inayotushtaki. It is our hearts which condemn us. Mmoja anakuambia huwezi kwa sababu na tatizo hili. It is your heart self that you cannot. Mmoja anakuambia huwezi kupata kwa sababu na shida hii. You cannot receive because you have this. Moyo ni hakimu kubwa katika maisha yetu. You know your heart is a big judge in our life. Na wakati mwingine tunashindwa kupokea kwa sababu ya mashtaka ya moyo inayotuhukumu ndani yetu. You fail to receive because of the condemnation. Unasikia kuhukumiwa hata kabla hujaomba. You feel being condemned. Unasikia kuhukumiwa hata kabla hujaanza kusema na Mungu. Na kwa sababu hiyo maombi yako yote yanakuwa nullified. Utadenda kwa muda mrefu sana, utaomba kwa muda mrefu sana, lakini umeshaharibu maombi yako, kwa maana ndani ya moyo wako kuna mashtaka. Kuna mashtaka. Hutaweza, huwezi. Lakini Mungu anaomba nisaidie, lakini huwezi, boy, huwezi kwa sababu una hiki na hiki, huwezi kwa sababu unajua uko hivi na hivi, huwezi. Lakini Mungu anaomba nisaidie upate kitu. Yakobo akasema mtu kama huyo asingojee kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu. Kwa sababu mtu mwenye nia mbili ana sita sita katika njia zake zote. Kisoma kwenye kile kitabu cha Yakobo. If you read in the book of James. Yakobo moja mstari wa pili mpaka manani unaweza kusoma pale. James 1. Lakini pia unaweza kusoma Yakobo 5 mstari wa 13 na 15. Hallelujah. Utaona vile vitu kwamba haviwezekani. Lakini kwenye Marko 9 mstari wa 10, Marko 11 mstari wa 23 inasema tunapokuambia mlima ng'oka, tukiamini tutaona inafanyika. Lakini tusipoamini huwezi kupata nafasi. But if you don't believe, you cannot receive that. You know why people fail? Unajua kwa nini watu wasishindwe? Because they don't believe what God says. Kwa sababu hawaamini kile Mungu amesema. Why we don't succeed? Kwa nini hatufanikiwi? Because we don't believe what God says. Kwa sababu hatuamini nini Mungu amesema. Hatujui tuna nani ndani yetu. We don't know who we have. Huyu tuliye naye ndiye ana hekima yote. The one that we have ndiye ana maarifa yote. Has all the knowledge. Ndiye ana ujuzi wote. Has all the skills. Ndiye ana akili zote. Has all the understanding. Ndiye ana kila kitu. He has everything. Huyu ambaye yuko ndani yetu. So it's the one that is within us. Alafu kama msiogope. And he said do not fear. Kwa sababu niko pamoja naye. I am together with you. Kwa hiyo can succeed. So unaweza kufanikiwa. You can preach the gospel. Unaweza kuhubiri. You can heal the sick. Unaweza kuponya wagonjwa. You can do miracles and signs. Unaweza kufanya miujiza na ishara. You can be the best student in your class. Unaweza kuwa mwanafunzi bora darasani kwako. You can be the richest person in town. Unaweza kuwa mtu tajiri mjini. Kwa sababu unamwamini yeye ambaye anakupa nguvu ya kupata utajiri. Yeye mwenye maarifa yote na hekima yote. With all the knowledge and all the skills. Sema amen. Say amen. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord Jesus. Nilipokuwa chuoni nilikuwa najifunza somo fulani. So when I was in college I was studying. Tulikuwa tunaliita biochemistry. We used to call it biochemistry. Linajenga majumba ya aina mbalimbali. So we are constructing every kind of blocks. Ma formulas yasiyoeleweka. Formulas which you can have to kind of get your statistics, genetics, yani majitu ambayo yana maformula hayaeleweki. Things with the understated formula. Nikawa nawaza nitashindaje mitihani hapa. Thinking how am I going to have victory? Baadaye nikaja wazo. Maformula haya yote ni Mungu aliyatenda. It is God. Mungu ndiye aliandika. It is God. Sema amen. Say amen. Hata wataalamu wakubwa kiasi gani. So even those big experts. Cabbage ikikatwa. So once the ukapanda cabbage ikakatwa. You find the cabbage. Tafuta mtaalamu wa aina yoyote. Find any kind. Mwambie njoo nipandikizie tena cabbage yangu nimekatwa iweke juu nyingine iendelee. Please come and atakwambia it's impossible. Panda nyingine. I was a can just try to plant another one.
Lakini Mungu akawaambia wanafunzi wake inawezekana ukachukue mzabibu kwa upandikize juu ya mzabibu mwitu ukakua. Unaweza kufanya grafting, kufanya budding. The only the first person kufanya budding alikuwa Yesu Kristo. Sema amen. Wa kwanza. So the very first person. Akaeleza kwamba inawezekana. He told them that it is possible. And it is possible. Na inawezekana. Yeye ndiye awezaye yote. It is him who was. Kwa nini usimconsult yeye? Why don't you consult? Abu jiambia kwamba inawezekana. Say that it is possible. Sema amen. Say amen. Hallelujah. Hallelujah.